Fanya kitu yenye staki kufanya. What is this? Why were you putting urine here? Ukachukua jug, ukakojoa kwa nini kwa jug ya kitchen. Choo siko tu hapa. Mary. Yani of all things, unakuja kitchen, unakojoa kitchen. Na choo iko tu hapa. Are you even normal? Amul kwa nataka kutupikia nayo. Are you even normal? Mary, jug. Jug ya kupikia kitchen. Choo iko hapa. Mbona ungeenda kwa choo? Mary? Yes. Mbona ungeenda kwa choo? Mtu mzima, kama mtoto anaweza enda kwa choo. Wewe na ni mtu mzima uko na akili zako. How old are you? 23. So like ulikuwa unataka kutufikia na mkojo, si ndio? Alafu umeiweka pale. Ulikuwa unaweka pale ya nini? I'm asking you, ulikuwa unaweka pale kufanya nini nayo? Wajua nitakupeleka police station. Nita kupeleka police station. You'll never do this to another woman. Hautaenda kwa nyumba ya mtu mwingine ufanye hii kazi yenye umefanya.